ndovu zenye thamani ya shilingi milioni 10. Kulingana na idara ya upelelezi DCI, wanne hao walikamatwa wakiwa kwa magari mawili tofauti wakiwa tayari kuendeleza biashara hiyo haramu. Polisi kaunti ya Murang'a wanawazuilia watu wanne waliopatikana wakisafirisha kilo 100 za pembe za ndovu zenye thamani ya shilingi milioni 10. Wanne hao, Martin Mungai, Peter Masharia, Edward Mombura na Samuel Njuguna, walikamatwa alasiri ya Jumapili baada ya kuhusishwa na biashara haramu ya viungo vya wanyamapori. Kulingana na afisa wa DCI, wanne hao walikamatwa wakiwa kwenye magari mawili tofauti wakiwa tayari kuendeleza biashara hiyo. Pembe hizo zilikuwa zimewekwa kwa magunia mawili na kufunikwa na mboga ikae kana kwamba ni mboga zilikuwa zikisafirishwa. Wanne hao wamezuiliwa wakisubiri kufikishwa mahakamani. Fiona Kenga, Look Up TV, Nairobi.